Karibuni sana. Kwa majina ni Vincent Machanja. Hii ndio kazi ninafanya huku Kajiado County, na hizi kuku ziko na bei 16 mwezi wa 11 tarehe 6 2024. Hii ndio kazi ninafanya. Mkiangalia kuku mnaona iko uniform. Hii ndio kazi yangu. Mimi ndio daktari, mimi ndio kila kitu, chakula nini. Hii ndio kazi ninafanya. Mkiangalia hii ni fida, hii ni viringa. Yenyewe na maji inaingia inajizima yenyewe. Wenye wajaelewa ama wenye wajui, hii ni viringa ya automatic. Yenyewe inajizima, yenyewe inajizima. Kwa hiyo viringa ndogo natumia kuweka dawa. Ukoroga dawa ni kuku kunywa vizuri kwa hiyo viringa. Karibuni sana. Wenye wananihitaji wanitafuta kwa namba 07 04 54 48 96. Niko Kajiado County. Na hii ndio kazi inayosaidia watu. Hii shamba tumefungua juzi mwezi wa 7 ndio tumeanza kuweka kuku. Na ni nyumba inabeba 10,000. Lakini sasa hivi tuko na kuku 3,000. Kesho tarehe 7 mwezi wa 11 2024 tunaleta 4,000. Hii ndio kazi ninafanya Kajiado County. Wenye wajui na wenye wananijua juu watajiuliza maswali, lakini Mungu ndio hubadilisha, si mtu hujibadilisha. So nashukuru sana kwa kazi Mwenyezi Mungu alinipea. Karibuni sana. Asanteni.